إذا قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها كمر السحاب ترى حالها كمر السحاب ترى حالها وتنفطر الأرض من نفخة هنالك تخرج أثقالها ولا بد من سائل قائل من الناس يومئذ ما لها من الناس يومئذ ما لها من الناس يومئذ ما لها تحدث أخبارها ربها وربك لا شك أوحى لها ويصدر كل إلى موقف يقيم الكهولة وأطفالها يقيم الكهولة وأطفالها يقيم الكهولة وأطفالها ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على سيدنا محمد ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أشكر من يزيد سبحانه وتعالى ونعم زاكي أليزة نعميشة na miongoni mwa neema kubwa alizotuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitufahamisha katika hadithi mbalimbali kwamba yoyote atakayenyimwa, atakayekoseshwa khairi katika mwezi wa Ramadhani, basi amekoseshwa khairi sampuli zote. Hadithi maarufu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa yuwapanda zile mirqatul minbar, alipokuwa yuwapanda vile vidaraja vya minbar, Mtume kidaraja cha kwanza akasema amin, cha pili akasema amin, na cha tatu akasema amin. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaulizwa, mbona vidaraja vyote vitatu umesema amin amin? Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, kidaraja cha kwanza nilipopanda Jibrili alinidhihirikia akanambia, amewekwa mbali na rehma ya Mwenyezi Mungu mtu ambaye atawakuta wazazi wake wako hai wote wawili, au mmoja wao asifanye amal iwe ni sababu ya kumtia yeye peponi. Jibril akanambia sema amin, na mimi nikasema amin. Kidaraja cha pili, Mtume asema sallallahu alayhi wasallam,
Jibrili akanijia tena akanambia amewekwa mbali mtu ambaye ataingiliwa na mwezi wa Ramadhani mpaka mwezi wa Ramadhani umalizike isiwe ni sababu yake yeye kufutiwa madhambi. Akanambia sema amin, na mimi nikasema amin. Kidaraja cha tatu alilipopanda akanidhihirikia tena Jibril akanambia amewekwa mbali na rehma ya Mwenyezi Mungu mtu ambaye utatajwa mbele yake asikuswalie. Akanambia niseme amin, na mimi nikasema amin. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kuingiliwa na mwezi wa Ramadhani ni neema kubwa miongoni mwa neema ambazo Muislamu atakikaniwa amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya neema kama hiyo. Watukufu wa Islamu, kama ada, unapoingia mwezi wa Ramadhani huwa tuna darasa katika msikiti wetu huu wa Al-Huda, darasa ambazo kila siku huwa ni baada al-iftari mpaka kufikia wakati wa salatu al-ishai, huwa tukiwa na mazungumzo machache kuhusiana na baadhi ya mambo ambayo kutudhihirikia. Baada dhuhuri huwa tuna darasa katika msikiti wetu Masjidu Salihin, na walillahi alhamdulillah tumeanza na maudhui ambayo tunazungumza darasa yetu ya dhuhuri, tuzungumza hiwaratul anbiyai fil Qur'an, mijadala ya mitume kujadiliana na jamaa zao katika Qur'an. Amma darasa yetu ya hapa Masjidul Huda kwetu Bamburi, ambayo itakuwa ni wakati huu, tutakuwa tukizungumza baada al-ba'th, baada ya kufufuliwa kuna nini. Mwaka jana tulizungumza hadithatul maut, bustani la mauti, tukazungumza mambo mengi yaliyofungamana na bustani la mauti, kuanzia mwanadamu hajatolewa roho mpaka mwanadamu kwenda kuzikwa, na mpaka mambo atakayopambana nayo mwanadamu ndani ya kaburi, na tukaeleza ni mambo gani ambayo Muislamu akishikamana nayo ataepukana na adhabu ya kaburi. Mwenyezi Mungu inshallah akituafikia katika mwaka huu, darasa zetu za hapa Bamburi itakuwa tukizungumza baada al-ba'th, baada ya kufufuliwa kuna nini. Maudhui haya tumeyagawanya katika vifungu. Kuzungumza baada al-ba'th, tutazungumza kwanza al-imanu bil yawm al-akhir, kuiamini siku ya mwisho. Tutazungumza masala ya an-nafkhu fi suri, kupulizwa katika parapanda. Sisi twasoma mara kwa mara, twasikia kuna malaika atavivia katika parapanda. Tutakaoyazungumza, tutakuja kuzungumza masala ya parapanda. Je, parapanda nini? Ni malaika gani ambayo kwamba ameishika hii parapanda, atavivia mara ngapi, na je akivivia mara ya kwanza kutatokea nini? Haya ni katika mambo ambayo tutakuja kuyazungumza insha Allah. Tutakuja kueleza al-ba'thu wal-nushur, watu kufufuliwa kutoka ndani ya makaburi yao, watu watatoka namna gani. Tutakuja kuzungumza ahwalu yaumil qiyama, vituko vitakavyokuwepo siku ya kiyama ni vituko sampuli gani. Tutakuja kuzungumza al-hashru, baada ya binadamu kutolewa ndani ya makaburi unapokusanywa mahali pamoja kwa ajili ya kuhesabiwa. Tutakusanywa vipi? Tutakusanywa wapi? Baada ya kukusanywa mpaka kuhesabiwa itakuwa ni muda gani? Haya insha Allah tutakuja kuyaona.
tutakuja kuzungumza masala ya nashru suhuf, yale magombo makaratasi ambayo yaandikwa amali zetu. Sisi tusoma ya kuwa kuliani kuna malaika, kushotoni kuna malaika, malaika ambao miongoni mwa jukumu yao ni kuandika matendo anayoyafanya mwanadamu. Je, yale magombo yaliyoandikwa mema na maovu mwanadamu atapewa vipi? Ndio masala ya nashru as-suhuf. Tutakuja kuzungumza masala ya al-ard wal-hisab. Binadamu kuna vitu viwili. Sisi wengi tunajua siku ya kiyama kuna kuhesabiwa, lakini siku ya kiyama kuna vitu viwili, kuna al-ard wal-hisab. Tutakuja kuziona hizi mbili. Tutakuja kuzungumza masala ya mizani, kupimwa amali za waja. Tutakuja kuzungumza masala ya al-hawl, birika la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, birika ambalo maji yake ni meupe kuliko maziwa na ni matamu kuliko asali. Atakayekunywa katika birika hilo hatopatwa tena na kiu milele maisha yake. Ni kina nani watakaokunywa birika la Bwana Mtume Muhammad? Je, Mtume atawajuaje watu wake watakaokunywa hilo birika? Inshallah tutakuja kuyazungumza. Tutakuja kuzungumza masala ya ash-shafa'a. Siku ya kiyama kuna shafa'a. Shafa'a ziko sampuli nyingi. Kuna shafa'a ya Mtume kuwaombea umma wake. Kuna shafa'a ya kuombe watu wema kuwaombea watu wengine. Kuna shafa'a ya waliokufa mashahidi kuwaombea watu wengine. Inshallah tutakuja kuizungumza. Tutakuja kuzungumza katika darasa zetu za mwaka huu kwamba siku ya kiyama kila watu watakuwa na kiongozi wao. Je, kiongozi wako ndugu yangu watarajia siku ya kiyama awe ni nani? Tutakuja zungumza. Tutazungumza je, makafiri watakusanywa vipi kupelekwa motoni? Tutakuja kuizungumza sirat, ile njia ambayo binadamu watapita juu yake zamani wakiwa waenda peponi. Tutazungumza masala ya al-qisas. Siku ya kiyama kutakuwa na kisasi. Kisasi cha binadamu kwa binadamu. Umempiga mtu kofi, siku ya kiyama kutakuwa na kisasi. Kisasi cha wanyama. Haya yote tutakuja kuyaona. Tutakuja kuwazungumza ahlul fatra. Ahlul fatra ni watu waliokufa bila ya kuwa na Mtume. Kwa mfano, kati ya Mtume Muhammad na Nabii Isa. Nabii Isa alipopelekwa mbinguni mpaka kutumilizwa Mtume Muhammad, hapa katikati kumepita miaka 600. Miaka 600 hii kuna watu waliishi hawakuwa na Mtume. Je, watu hawa watu wa miaka 600 walioishi hakukuwekwa na Mtume watakuwa na hukumu gani siku ya kiyama? Hali yao itakuwa ni ipi? Tutakumalizia maudhui yetu, Mwenyezi Mungu akituafikia, tuzungumze moto na yaliyoko ndani ya moto, na tuizungumze pepo na yaliyoko ndani ya pepo. Haya ndugu zangu Waislamu, tumeyataja kwa jumla ndiyo mambo ambayo tumeazimia, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa umri na taufiki na uzima, tuwe tutazunguka nayo katika Ramadhani hii ya 1440 kwa mwaka wa Kiislamu, mwaka wa 2019 kwa miaka ya miladia. Ndugu zangu Waislamu, tulizungumza katika durusi za mwaka jana kwa mwanadamu atakufa, na hili ni jambo sote tulifahamu. Na mwanadamu akifa kule kaburini kuna mambo atapambana nayo. Ikiwa duniani alikuwa ni mwema, kule kaburini mambo yake yatakuwa sahali. Na ikiwa duniani alikuwa ni muovu, kaburini mambo yake yatakuwa ni mazito. Lakini ndugu zangu, muda wote utakompitia mwanadamu akiwa ndani ya kaburi,
muda wote utakaompitia mwanadamu akiwa ndani ya kaburi, mwisho mwanadamu atakuja kutolewa katika uhai ule aliyokuwa nao ndani ya kaburi, atakuja kutolewa ili apambane na maisha mengine yanayongojea baada ya hapo. Swali ambalo kila mmoja wetu atakuwa yajiuliza katika masala haya mambo ya mwanadamu kutolewa ndani ya kaburi, ni lini kiyama kitasimama ili mwanadamu atolewe ndani ya kaburi? Tunapozungumza ya kuwa kuna kuviviwa parapanda, ni nini maana ya kuviviwa parapanda? Hawa binadamu walioko makaburini na sote tutaingia chini ya mtanga, watatolewa vipi ndani ya makaburi yao? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawakusanya binadamu siku ya kiyama. Atakusanya binadamu peke yake au atakusanya viumbe vyote mpaka wanyama? Na je, majini watakusanywa kama namna binadamu watakavyokusanywa? Haya yote ndugu zangu Waislamu ndiyo kipande cha kwanza ambacho tutaanza nacho katika maudhui yetu tutakayoyazungumza. Waislamu ndugu zangu, jambo la kwanza, kuiamini siku ya mwisho ni wajibu kwa kila Muislamu. Bal twasema kuiamini siku ya mwisho ni ruknun min arkani iman, ni nguzo miongoni mwa nguzo za imani. Yoyote ambaye hatoamini kwamba kuna siku ya mwisho, siku ya mwisho tamaanisha hii dunia tunayoishi kuna siku yake ya mwisho, yoyote ambaye hatoamini kwamba kuna siku ya mwisho, basi mtu huyu atakuwa ni kafiri. Soma katika Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika sura Al-Baqara, laysa al-birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal-maghrib walakinna al-birra man amana billahi wal-yawmil akhir wal-malaikati wal-kitabi wan-nabiyyin ila akhir al-aya. Kwamba Muislamu ni lazima baada ya kuamini vyote kisha aamini kwamba kuna al-yawmul akhir, kuna siku ya mwisho ambayo ikifika siku hiyo hakuna tena siku nyingine baada yake. Yani wanazuoni wasema huwa akhiru ayami dunia, ndiyo siku ya mwisho katika siku za duniani. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoketi na masahaba siku moja wazungumza, hadithi ilipotoka na Sayyidina Umar, ghafla Sayyidina Umar yasema akatokea mtu amevaa nguo nyeupe sana, shadidi bayadhi thiyab, nguo zake ni nyeupe daraja ya mwisho, shadidi sawadi shari, nywele zake ni nyeusi sana. Sayyidina Umar yasema la yura alayhi atharu safar, ukimwangalia mtu yule hakutoka safari. Wala yaarifuhu minna ahad, na katika sisi tulioketi na mtume hakuna yoyote anayemfahamu huyu bwana. Akaja mpaka mbele ya bwana mtume Muhammad akaketi, fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, akategemeza magoti yake yule bwana, akayategemeza katika magoti ya mtume, yani akayashikanisha magoti yake na magoti ya mtume Muhammad, wakawa wako karibu sana. Kisha huyu bwana akamwambia mtume, ya Muhammad, nataka nikuulize. Mtume akamwambia uliza. Akamwambia akhbirni anil Islam, nieleze Uislamu nini. Mtume akamweleza zile mstari za Uislamu. Yule bwana akamwambia mtume, baada ya mtume kumweleza zile nguzo tano za Uislamu maarufu, yule bwana akamwambia mtume, swadakta, umesema ukweli.
Sayyidina Umar yasema tukastaajabu, ni vipi huyu bwana yuamuuliza mtumi kama kwamba hajui? Kisha mtumi baada ya kumwambia huyu bwana, amwambia mtumi, sadaqta, umesema ukweli, kama kwamba yuwalijua jawabu. Kisha akamwambia mtumi, nieleze imani nini? Mtumi akamwambia, antu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Umwamini Mwenyezi Mungu, malaika wake, vitabu vyake, mitume wake, wa bil yawmil akhir, na uamini kuwa kuna siku ya mwisho. Yaani uhai tunao tulionao leo, maisha tulionayo leo, uamini kuwa kuna al-yawmul akhir, kwamba dunia ina siku yake ya mwisho. Kisha uamini bil qadari khairihi wa sharrihi. Kwa masala ya kuamini kwamba kuna siku ya mwisho, ndugu zangu, tumesema ni ruknun min arkanil iman, ni nguzo miongoni mwa nguzo za imani, na yoyote ambaye atapinga masala haya, basi mtu kama huyu ni kafiri, ukafiri wake uko wazi bila ya mushkili wowote. Mwenyezi Mungu asema ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dhalla dhalalan ba'ida. Yoyote ambaye atamkufuru Mwenyezi Mungu, awakufuru malaika, aseme hakuna malaika, akufuru vitabu, aseme Mwenyezi Mungu hakuteremisha vitabu, akufuru mitume, aseme hakuna mitume, wal yawmil akhir, na akufuru, apinge, aseme hii dunia tunayoishi haina siku ya mwisho, hizi siku zitaendelea hivi hivi, Mwenyezi Mungu asema mtu huyu faqad dhalla dhalalan ba'ida, amepotea, tena upotevu wake ni wa mbali kabisa. Kwa hivyo, ndugu zangu Waislamu, hii ndiyo hali ambayo tutatakikaniwa sisi tuamini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Lazima tuamini mambo ya ghaib, ingawaje hatujaiona siku hii, lakini lazima tuiamini siku kama hii, na ni lazima tuamini kwamba kiyama kiko, na tuamini kwamba walioko makaburini watatolewa. Mwenyezi Mungu atuambia ndani ya Qur'ani, wa anna sa'ata atiyatun la raiba fiha wa anna Allaha yab'athu man fil qubur. Yote haya ndugu zangu ni lazima sisi tuyaamini kuhusiana na siku ya mwisho. Ndugu zangu Waislamu, leo kwa bahati darasa kidogo tumelianza kulichelewa, ilikuwa tuanze saa 2 kamili, lakini kwa sababu ni siku ya kwanza na dhurufi za hapa na hapa hatukuweza kuanza saa 2 kamili, lakini insha Allah huu tuliozungumza leo ndiyo mukaddima na ndiyo kuendelea na maudhui yetu. Kesho biidhnihi taala tutakuja kuzungumza sifa za hii al-yawmul akhir, hii siku ya mwisho hii ambayo tumesema kuiamini lazima ina auswaf, ina sifa zake ambazo zimo ndani al-Qur'an al-Karim. Tutakuja kuziona biidhnihi taala ni sifa gani hizi zilizomo ndani ya al-Qur'an al-Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. الناس سكرى بلا خمرة ولكن ترى العين ماها لها نسيت المعاد فيا ويلها وأعطيت للنفس آمالها وأعطيت للنفس آمالها وأعطيت للنفس آمالها.